Mtazamaji, kuna habari ambazo zimeweza kutokea zikifichua mambo zaidi ambayo Wakenya wako wanajua kwamba United States of America ilihusika pakubwa zaidi sana na amani ambayo inazidi kushuhudiwa huko nchini Kenya baada ya Raila Odinga kuweza kukanso maandamano. Inaaminika America ndo watu ambao waliweza kumuadvise Ambasanjo kuhusiana na mambo ambayo atakayofanya ili kuhakikisha kwamba wadui umeisha kati ya Raila na Uhuru. A fresh details have just emerged about how United States advised Ambasanjo to calm down Ruto and Raila in style. Kabla nikujulishe zaidi, hapa hivi nipata kujua, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. Asante. According to information from the weekly review, Ambasanjo reached out to both Ruto and Raila, requesting them to stop their aggressive rhetoric and advise their negotiators to approach discussions with an open mindset. Ambasanjo, who was appointed by government, did it skillfully and managed to calm down both sides of both parties. Na ni jambo ambalo limezidi kushuhudiwa, na hata leo tumeona hao negotiators kutoka Azimio na Kenya Kwanza wakizungumza na kuelezea kwamba so far so good, wanazidi kusikizana na wanaona kuna uwezekano wa mazungumzo kuleta amani, kwa sababu inasemekana Ambasanjo kabla ya kuja huku aliweza kupitia Amerika, mahali ambapo aliweza kuambiwa mambo mawili matatu kuhusiana na mambo atakayofanya. Subscribe.